Treni namba 9001 iliyokuwa ikisafiri kutoka Tabora kuelekea Kigoma imeripotiwa kuanguka mchana wa hii leo kati ya stesheni ya Maragarasi na Ruviza. Jeshi la polisi mkoani Kigoma limethibitisha kutokea kwa ajali hiyo mchana wa hii leo. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuweza kubaini chanzo cha ajali hiyo. Usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi.